Hii picha nimepiga na mimi ninaamini si mimi. Ni moja tu kati ya picha mingi nimepiga na mimi kuhusu mimi lakini bado si mimi. Ninaamini. Mnaniamini. Hata rangi hainikai, hata nywele hainifai. Sitaki tuseme ni mimi lakini kama ni mimi ni siri. Na mimi siringi, kindani ndani ni mimi lakini ni mimi tu sijajua ni mimi. Ninaamini. Mnaniamini? Eh. Ninaamini? Yes. Mnaniamini? Kabisa.